Tata kinashinda? Samaki? Samaki, why? Eh? Kwani hizi wiki mbili za nyuma mimi nimekuwa nikikupa pesa ngapi? Umekuwa ukinipa pesa ngapi? Ijumaa ulinipa 1,050. Kisha? Haya, ile jana yake Alhamisi ulinipa 1,030. Ndio leo kama unidhalilisha unipa shilingi 1,005. Come on, yeah, my love. Hebu. Tena usisahau unaenda kununua samaki nimekuambia huko mbali. Mambo ya samaki wachana nayo. Wewe jana ulikula nini? Nilikula french fries na baga. Sasa hicho ndicho kuniuliza wewe. Kisha ukanua nini? Tema ni chungombe. Remy Martin. Haya, na ile nyingine ilikuwa itwa John Ramsey. Haya. Hiyo ni how much money? Ah, 450,000. The other one is 150,000. Wewe umekunywa tukutuku na pikipiki ambao si haujini wala TV. Yes. No. Wewe umekula pikipiki ya madini, yaani umekunywa tukutuku wewe peke yako. Eh? Come on, relax. Wewe hii wiki, usikia? Pesa zikitumwa na Western Union, you will be okay. Sasa? Nizifike hizo pesa, maana mimi nimechoka. Wewe usifanye. Ah, mimi sipendi mambo haya bwana. Nenda nenda. Ujifanya masaji. Usijali, I love you. Oh God. Zato ngombe. Mzee. Ah. Yaani nakuita unanifanyia kusudia kuswali wewe. Mzee Chongongo. Yaani huzi hunisikia hapa ninapokuita. Yaani wewe unataka mtu akate swala kwa sababu ya mbavu wako. Sasa tangu lini mtu akaswali na buti? Kama siku nidanganye. Na mimi wewe ama nini? Ala. Sasa wewe swali mimi niko hapa na kungoja maliza kuswali tuongee. Na wewe pata taarifa yako leo naswalia maiti the whole day. Kwa hiyo unanifanyia makusudi. Kimaliza hiyo napiga tahajud. Sasa wewe tulia. Ala. Tutaona. Haina shida. Aa. Narudi sasa hivi. Bali ni pesa. Naje sasa hivi. Ya. Assalamu alaikum. Ah! Hello! Ah, haba! Ah! Raji baba mwanangu! Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ah! Mzima baba? Mimi nashukuru sijui zako na Dubai. Ah, alhamdulillah ya Dubai tumetulia sana bwana. Ah, wewe? Eh. Ah, nimekumisi sana mwanangu wewe. Wewe kupigia simu na unachukua muda kushika. Kwanza, na hata umefanya swala nikaikata. Ah, baba. Eh. Umekata swala kwa sababu ya simu? Ah, manangu, na niyo swala tunaweza kuikithi, lakini pesa, zaweza kupotea. Baba sapa, ni hindi basi. Sunakumbuka ilikutumia pesa. Pesa? Ilikutumia pesa, ununue mchanga na pia ulipe mafundi. Hiyo sininimaliza? Hiyo finish. Kwa hivyo, hiyo kwa sawa kabisa ulipokea? Hiyo niliipata, lakini ile credit code ambayo ulitumia, ndio, ile secret code ile ya nanio ile ya pesa. Oh, a secret code. Ile nilisumbuka sana na wale watu walinihangaisha hapo karibia dakika 30 nzima ndio nikapata. Sasa basi ni hivi. Ah. Nataka nikutumie pesa nyingine. Eh. Ulipe mafundi, ununue sliding doors, sliding windows, alafu ikibaki change, utengeze kile choo kule nyuma. Hiyo yote manangu usifanye wasiwasi. I'm your father. Eh. And I'm here for you. Sawa? Sawa sawa. Mimi nitahakikisha kila kitu kiko katika njia ya sawa. Kwa hivyo tubadilishe secret code. Badilisha. Mimi hiyo sina haja nayo hiyo. Tutumie KMZ _ Butterfly Pavilion 256 _. Wewe, hebu mtulia. Umesema Kepsa? Kepsa? KMZ _. Hapa nataka hiyo. Afadhali utumie ile ile tulikuwa tutumia kwanza. Ama utumie kodi ya Jumeira. Jumeira? Yes. Kwa hivyo Jumeira itakuwa rahisi kwa kushika, sio? Itakuwa ndio hizi sana hiyo. Ah, sawa, basi fanya hivi. Ha. Na hii simu tu na kutumia hiyo pesa ufanye huo mpango, sawa? Eh, na Raji baba? Naam. Hiyo pesa unatuma leo? Natuma sasa hivi nikata hii simu. Are you sure? Niko sure baba. Ah, basi wewe tuma, mimi sina wasiwasi. Ah, sawa, basi fanya hivi. Ah, msalimie mjomba na shangazi wote pamoja. Ah, wewe.
Blani nde looks like a Diego bumbum bado. Wewe unawasimu nini wewe? Mimi mara ngapi nimekuambia kuhusu mambo ya wajomba zako hawa? Wapuzi kama nini wale? Wewe unajua mama yako wewe aliuliwa na nini wewe? Mama yako aliuliwa na mjomba wako Munga. Kwa uchawi wake yule ametuchemsha sote, kila mtu ameshika taga yake. Wale wachana na wao. Mimi nikizungumza na wewe babangu nisikize. Tumebaki mimi na wewe tu. Hao wajomba zako na shangazi, wachana na wao. Umesikia? Hakuna shida. Ah, umesikia? Nimekuelewa baba, nimekuelewa. Fuata haya nakwambia. Sawa, acha nikutumie basi. Tuma. Sasa hivi nakutumie. Haya. Baki salama. Sawa baba. Mkinanio mta kama Halo. Eh? Amekata. Hii ndio furaha isiyo na kifani. Huyu mwanangu mimi nimepata taabu naye, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kulea mtu sio mchezo. Mimi nilitoka Bandundu. Mama yake nilimtoa sehemu inaitwa Kongo, kijiji kidogo cha Bandundu. Sehemu hiyo kuna kabila linaitwa Wasechu. Wasichana ni wazuri wote. Hakuna msichana mbaya. Mama yake alimtoa huko. 62 sisi tunapata uhuru. Ndio mimi natoka kule nikaingia Uganda nikakutana na Idi Amin dada. Nikafuruga nikaingia Kenya. Naye Msechu huyo amekuja huku. Balaa imetokea huku na huku family mpaka wakamaliza. Hivi sasa na mtoto mimi nashukuru Mungu bwana. Mtu ukiwa mtu mzima na umefugama nao na yeye ni akulee, si mambo ya kufanya matani. Kwanza hata sasa nini ingie huku ndani ama hapana, nafuta pesa. Hiyo nikisema na wacha itanishuru wa akili hiyo. Mali. Zemuga. Zemuga. Landlord. Zemuga. Mzee. Zemuga. Ah. Bwana boti. Niko kule. Nasikia bunga. Mimi nikiwa mbali siitiki. Mpaka nifike karibu nione pale nilichokesha mzee. Ah, alikuwa naja. Mbona ana asubuhi tena wapi? Ah, watu wazima sisi tukiamka lazima unyoshe miguu kasalimie watu. Ndio sasa umeenda huko, ulikuwa umeenda kujificha kwa sababu mimi sikuelewi pia. Unielewi kivipi? Mzee nimekuutumia pesa zangu za renti lakini sielewi utaki unaandika receipt kwa nini. Sasa receipt ya nini na mimi na wewe hatudaiani? Sasa nakuandikia receipt ambayo haina deni. Mzee nimekutumia pesa kwa simu yako jana. Mpaka leo unaniandikia receipt wananiambia. Hiyo ni renti ya mwezi gani? Maana leo ni tarehe ngapi? Renti ya mwezi ujao. Leo ni tarehe 20 mzee. Ah, na ushalipa? Sasa ni kawaida yangu. Basi hiyo simu ambayo inaingia pesa mimi sitembei nayo. Wewe inakaa huko ndani. Ah sawa basi. Nimeshakueleza kwamba nilikutumia pesa, simu iko ndani. Wewe nenda kaangalie. Ah wewe usifanye wasiwasi. Wewe umetuma pesa. Mimi nitaangalia. Wewe si una haraka? Nenda kazini, ukija jioni utapata resi. Wewe simama hapo. Hapo. Ngojea. Sasa wewe bora tusitate sana. Ah mimi na wewe tena. Mimi na wewe hatuna maneno. Sawa. Una siasa. Haya. Wewe unaenda wapi? Si nimekwambia ngoje kule. Hebu rudi kule. Mzee Mungu anachelewa. Wewe unachelewa nini wewe? Nataka pesa yangu ya rent. Nilipe pesa yangu. Mzee Mungu, pesa yako nitakuletea nawe. Wewe mwezi juzi ulisema utanilipa. Nikatulia. Mwezi jana ukasema hivyo nikatulia. Hivi pia unaregelea? Nataka pesa yangu msichana. Najua lakini ni vile tu nimekuwa na mitihani kidogo, lakini pesa yako yote nitakupa. Sasa mitihani kwani wasoma wewe? Mama. Sio mitihani ya kusoma. Unajua nimeachishwa kazi. Alafu maskini mamangu ni mgonjwa saa hii. Ala. Kwa hiyo mwezi huu pia naye mama anaweza akafariki, mimi nisubiri. Muende mchange, mazishi nasubiri. Utoke mazishini uje utafute pesa ya kunilipa, nasubiri. Mpaka upate ndio uje unilipe, si ndio? Mzee Munga nawe. Jamani, pesa yako yote mimi nakwambia nitakuletea. Sasa acha nikwambie, nipatie tu muda kidogo. Hizi siku ambazo zimebaki za huu mwezi, alafu pesa yako yote nakwambia nitakuwa ninakuletea mimi. Siwezi nikakuchelewesha nakwambia. Unajua kubembeleza. Unasikia nani hii? Sasa kwani nitajaje kukubembeleza? Mimi sikize tu. Hebu
kasichana kajanja haka. Nataka uishi bure tu hapa. Nataka pesa yangu. Sitaki mchezo wako hapa. Tena kama uishi wa mwezi huu utalipa na kuotea unaingia chumbani kwako na dunga kufuli. Maana hata nikakifungia kile chumba ni kazi bure. Kuna mkeka tu kule ndani, hakuna kitu. Sasa basi tuombe na mbele za watu. Wewe ni utoke, wewe ndio ukanitafutia pesa yangu, sitaki mchezo. Nenda ukanitafutia pesa yangu uletee. Sasa asante kwa kunisikiza. Tutapatana jioni eh? Twende huko. Panga ni huyu mjanja mjanja sana huyu. Hapo ukafanya mchezo unaishi. Mtu anaishi bure sasa hivi hapa. Kazi yake ni hiyo. Hii nyumba mimi mwenyewe ninaijenga kwa taabu ili nikifika umri huu ije inifae. Ye mtu anatoka toka kwa kija hapa ni kumorota. Akiamka ni janja janja. Sitaki mchezo. Ati tutapatana. Huyu nikipatana naye nitalipo mimi. Bure sana. Na haya madela haya najayachoma haya. Mtu kama imefika paka kule lakini anaweka hapa mlangoni. Mbavu sana. Na anaishi bure. Shamba, shamba. Roho kilea, inshallah, inshallah, habibilia. Ukiona sidula na ujue habari mpako. Sasa, hapa niko fundi mkoba. Sio mambo ya mchezo, nimetoka kuchukua senti. Sasa, ni mimi kwenda kupiga kamba na kudengereka. Sio, watu wazee mimi wako siku hizo wananishangaza sana. Wewe una barabara lakini unakaa mchafu tu. You are just there. Not really. Sisi watoto wakipigana na wewe nayo unaonekana kwamba mzee naye ana bidii ambayo alifanya. Sio kukaa kule kule kwa mambo namna hiyo. Angalia pamba hiyo. Eh? Kwa sababu wanadamu ndio nayo atakayechukuliwa. Na baadepo. Hivi unaona ni mambo ya matani lakini. Da hauna nakuwa. Wewe! Pumbafu! Mongolomonia. Do you know how to gonga me? Why? Unajua umegonga nini wewe? Hebu niangalia usinifanyie masarao. Look me, wewe. Kalia na kijibichwa chake kama tomoko.
moja uje pale. Kuna mtu. Na? Hiyo sasa kuna moja asubuhi ya majioni. Sasa mimi kwa nenda msikitini. Joka lisake. Sawa, saa ngapi? Saa 10 na moja. Hii sura usipoteze hii. Ukipoteza hii umepoteza pesa. Sawa? Eh, ufika hiyo time hapo. Pengine nikuulize mzee, unawekeza kwa njia yote
Kuwekeza nini? Kuwekeza katika mashamba, katika ujenzi pengine. Kama ni nyumba hii hapa, silali nje mimi. Namaanisha kwa sababu sasa na kuona mzee ni tofauti na muonekano uliokuwa nao kitambo. Kivipi? Fafanua. Kumaanisha kuna mtu anakufadhili, unavaa vizuri, unavaa paka chini ambao ni vitu vya kijana hivi. Sasa hapo wazungu wanasema that's all. Wewe unataka nifanye nini gunia? Si vibaya kuvaa vizuri. Lakini pia ni vizuri kama kuna mtu anakufadhili, utumie zile pesa zako angalau kufanya uwekezaji. Mimi na kijana wangu naitwa Rajibaba yuko Dubai. Ndio. Na ndio mwenye kazi hii. Ndio rafiki yangu ambaye nimekueleza. Sasa? Sasa ndo nakueleza mzee. Pengine umewekeza wewe. Kuwekeza nini? Ama wewe pengine ni mtu wa starehe tu peke yake. Sasa starehe ni sawa. If you have money, use starehe. Za wanawake ama za pombe pengine. Pombe kama gani kwa? Pombe, mnazi, changaa, chochote kile ambacho unakula. Mbafu. Tembo ya mnazi achia kina mnanio, kina lenga, kina kasena, hawa kwenye. Mimi, sinwi tembo ambayo inafuatana na aina ya vidudu. Mimi na sinus ba. Kwa hivyo mzee leo una pombe, kumaanisha una kuna pombe za gani? Mimi nakunywa, nasikiza hiyo jina kwanza, mimi nakunywa Red Rebel. Napiga msinga kuanzia 6,000 mpaka 15,000. Hata saa ingine kipu chenchi inabakia pale. Sasa, labda nikuulize mzee, kwa namna hiyo ambayo tumia wewe pesa kununua pombe. Waonaje pengine hizo pesa ukaziweka kwa muda wa mwezi, ukanunua mifuko ya simiti, ukanunua malori ya michanga, ukafanya kujenga, ukanunua shamba. Nikuulize. Naam. Wewe unakunywa? Mi sipendi kunywa mzee. Na kama hauni, ina maana wewe una hardware ya vyombo vya ujenzi, mkono bao, karai, simiti, a lot of things. Simaanishi hivyo, hapana. Wala si. Ni nini? Nakueleza tu umuhimu wa kuwekeza. Pesa ukipata unaweka kidogo unawekeza. Hii nyingine unatumia kama ile kidogo inawekewa nani? Unawekeza katika. Hapana wewe, tafadhali bwana. Mimi no, ndo haya ndo kwa nakwambia nachelewa, usikii. Halo. Sasa napiga nani, napiga tena? Halo. Mbona nini amsikii bwana? Range Rover Premium inaendelea wapi? Nimletea gari ya watu wa nani hao bwana? Nimesema niletee double cabin, keji ile imekaa hivi. Kama ina uzito hivi nani hao? Nyeusi. Sasa namwambia dereva atakayeleta gari hilo ana 20,000. Atakayeleta kwa mutachukua mtu hapo, mimi nimewaambia. Musifikiri maenda kubeba kitu kikubwa, no no. Ni kadude tu hata kwenye dunia anaingia. Fanyeni hivyo basi. Sawa? Mkinikosea. Labda kwa haraka haraka. Hebu tupostpone. Nakueleza maneno ya maana mzee. Unafahamu fika kwamba hili shamba ambalo unakaa ni nini? Hili shamba ambalo wakaa, sisi ndio tunalisimamia kama Kombani Homes, na ni shamba la marehemu mzee Swale Nguru. Swale Nguru? Ndio. Swale Nguru katika 9 tribes yuko wapi? Hata kama hayuko katika 9 tribes, lakini yeye ndio marehemu mwenye hili shamba. Wewe umekuta nani hapa? Kumkuta nani kivipi? Saa hii umekuja umemkuta nani? Wewe unakaa lakini si shamba lako. Miaka yote mimi nimeshakuwa naambia hii shamba nguru. Sikize mzee, mwenye alinunua shamba hili saa hizi yuko karibu kuja kuchukua shamba lake. Sasa ni aje? Yeye ni nguru, mimi ni kingfish. Sawa. Yeye kama hajawahi kuona balaa, ni aje hapa? Sasa kwanza ondoka. Kama wataka kufurushwa kwa lazima sema. Lakini mimi nakupatia ushauri mzee. Bwana mdogo ondoka. Nakueleza maneno ya maana. Nimekuchemsha, ondoka. Sasa nimekuchemsha. Nenda sako. Ala. Kumba. Sawa, lakini nishakueleza. Maelezo mazaki. Nini ndio mnapatia watu nguvu kumbavu? Nasi kuna kwa mbuzi. The grave of Okote reporter nikata magalidani. Unajua anajaribu kupatia watu
elimu na saha kueleza kwamba ni muhimu kuwekeza. Sasa nimeleta mambo na mashamba na mali na nimekueleza mzee wafahamu na najua una kazi. Sasa nimetembea nimekutana na mtu ambaye ni mtu mzima amenizidi umri. Sasa nimeshindwa kumpatia ushauri vizuri katika haya maswali. Ndio maana nimekufuata wewe niende nikaongee naye. Kuna mzee mmoja hapa ana ni hapa mtajirani anaitwa mzee Chongongo. Huyo mzee namjua. Yule ana maana sana. Kwani mimi kuongea peke yangu hapa nini kama si yeye? Busi sana yule mzee. Amefanyaje kwani? Mimi naenda pake hii mida ya asubuhi ananifanyia kusudi ya kuswalia tarawee ya mchana. Ili tu aepukane na mchana. Si ndio? Kwa hiyo kumaanisha nyinyi wawili mfahamiana vizuri. Yule ni shemeji yangu tu ameniolea dadangu yule. Lakini hana maana na haandiliki. Amekufanyaje? Kwa hiyo mama Keraji ni dadako wewe? Kabisa tu mmoja. Basi sikuwa na ufahamu mzee. Ndio ujue sasa. Mzee, nimejaribu kuongea naye lakini amenikera. Yule nakwambia ni kawaida yake kukera watu. Sasa yule Raji yule. Sijui unamfahamu vipi Raji? Raji mimi nimesoma naye university. Tumemaliza sote tumesoma sote secondary na tumemaliza sote. Kwa hiyo ni marafiki hata mnaelewana? Tunaelewana vizuri. Sema tu kidogo tu. Sasa Raj, ukikaa naye wakati mnaongea katika maneno ya maendeleo, unaona ana akili pana sana. Kweli. Haya kana huyo babake msasi. Ni tofauti kabisa. Mimi hata si kwamba namkosea adabu dadangu, lakini huenda yule Raj kawa si babake yule tu. Na usiambie. Mzee sasa hapo wafuka mipaka? Hawaendani. Bali nakupaka na kikitu. Sawa, lakini kwa nini wewe kama mtu mzima umshauri yule mtu mzima mwenzako? Kama hivyo unavyosema pia naye yakukera. Kwa nini umshauri angalau akawa na mabadiliko? Maana kesa hii ni mtu mzima lakini anavaa pakacheni. Ndio, anavaa buti za kijana, anavaa macheni, nafikiri mwa. Sasa sikiza. Wewe umetaka ushauri. Ndio. Tusiyafanye marefu sana. Wewe wakati unaongea na Rajibaba, hakikisha unamwambia katika simu kwamba naye anitafute kwa simu. Ili tupake kuongea, maana ni muda mrefu hajanipigia. Mimi pia ni kitambo sana sijawasiliana naye. Na nadhani namba ya huko hatumii yeye. Kwani hauna namba yake? Asina namba yake ya huko. Namba yake aliko Dubai. Kwa hiyo ni kitambo tangu tuwasiliane. Tutafanyaje sasa? Ama nasikia pia watu wanawasiliana katika mambo ya mitandao. Huko nako uwezo kumpata. Kando na namba ya simu nasikia kuna njia zingine mbadala. Ngusha mzee. Unajua mimi huwa napenda sana kutumia Instagram na hizi social media zote. Nimepesa kitambo kutumia Facebook. Na alikuwa amekuwa rafiki yangu lakini hatujawasiliana tu. Picha unaipita hiyo picha hiyo. Amefanya mashavu wewe. Tambi za Waarabu wa Kiarabu. Unaona? Naona kuna namba mbili hapa. Hii moja plus 97. Chukua zote. Chukua zote. Hii ninayo. Yeah, hiyo achukua na hiyo ya pili. Sawa, simu yako kwa. Jo. Hii lazima tumalize leo. Ah, sawa. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up! Ah!
kuwa natambua kwamba kuna mtu mahali ni sumu ya mfungeni. Ah, nakukuta. Hebu tuache na hiyo. Ulikuwa umesema unataka nini? Sasa kweli umekumbuka Zilikuwa tu ni zile pesa za range 9,000. Lakini kama hauna zote, unaweza nipatia nusu, alafu zile zingine ukanimalizia baadaye. Mimi sina mambo ya nusu nusu. Wewe utanipatia zote? Mimi ni full. Full. Kuna mchele. Ngapi sasa? Hizi 9,000 hapa ndani sijasoma vizuri lakini naona zapita tatu hapa. Mzee Mungu atanikoa. Na hii ongeza hii inaitwa dolari. Unalipatia dola. Oh my god, maisha yangu yote sijaishika dola una Mungu alipo. Sasa nikuulize, wewe kichuna. Hiyo ni 99 mara ngapi? Sisi kazi yetu kusaidia. Sione wenye pesa migitu mirefu mjule. Ni watu wafupi. Kama mimi. Kama Abubakar. Sisi ndo wenye pesa. Mwenzangu anafadhili anasaidia na mimi nasaidia na hao. Twende. Asante na kuambia nimeshukuru mimi. Leo ndo tatambua. Haya, basi harakisha. Huyu paka
nataka nimuongeleshe na mraukia hili nimpate na asubuhi kabla atoke. Hey, mpiga, piga, piga. Na moto sana na hiyo. Yeah. Hey, piga, tina akishika tumpatia na nyenze na nini. Hata usiseme kaa wala. Sasa atajua namba yako. We piga, piga. Hey, piga, piga. Hey, piga. Yai, mpatie basi. Ngoja mzee. Haya haya. Akishika nipe. Na moto sana. Hello. Hello Raj. Na, salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Mambo vipi kakangu? Nani mwanzangu? Boti, boti. Boti? Eh, mkweli. Mkweli. Ah, boti. Nambia my brother, mambo vipi? Poa bro, vipi? Safi tu. Hali yako vipi ndugu yangu bwana? Mzima? Hello. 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 Haya imekata. Ah! Ninakwambia kishika nipatie. Sio sio soko ni nini pesa iko nitaweka. Kwani imekata sasa. Niko nataka nini huyo? Hebu niambie. Ngoja naika yeye atamzee. Tulia. Oh na sinya pia nao. Oh kwanza mimi nirausha sasa hivi. Nini? Sikapiga. Ina ina ile. Shika kabisa, shika shau. Ah hiyo. Ah jomba jomba. Ah vipi boti? Ah ni mimi ni mimi mjombako. Ah. Mjomba unga. Hebu mrudishe boti simu kidogo tafadhali. Ah wewe nini bana? Mimi najua uliambiwa mimi na hasadi na roho mbaya na nilikuwa ukiambiwa. Bayo nisikize. Namna gani bana? Hivi nikuulize jonga. Naam. Wewe uko Dubai. Huku Kenya umeacha mradi gani? Acha kujiumauma. Ongea funguka. Mimi niko hapa kukusaidia ujue. Ongea. Huko kidogo nashukuru na kajumba kwangu. Nimetengeneza kajumba kidogo. Nimelituma pesa kama miezi mitatu iliyopita. Sasa hivi kidogo nimenua sliding doors, sliding windows, kwa hivyo kila kitu kiko sawa. Sasa wewe huna slide door wala slide window. Ana slide ni babako. Hiyo ndio taarifa na kupatia. Tena huna chochote hata kibanda cha kuku. Kaka simu. Hello, jomba. Sasa mzeni mimi niliambiwa siwatumie kabisa. Ndio niliambiwa siwapigie simu. Huyu ungemuongelesha ukampatia ushauri. Sasa nimempatia ukweli wake wote. Maana huyu akishuka hapa tu aje apate mambo sio akiniuliza maswali mimi nitamjibu. Basi ungelimshauri hapa hapa kwa simu. Hiyo ndio sawa sawa. Nimempatia hiyo ni kama parting shot. Kwani umemwambia atume picha? Ametuma picha? Eh. Hem. Picha ya nyumba hii ame. Hii nyumba naijua. Hisi. Hisi nyumba ya kansela hii. Ya mwidani. Ama ndio yeye anasema inajengwa. Ah! Piga tena. Pati. Halo. Jomba. Nisikie tafadhali mjomba. Mimi ndio niliambia mimi na baba kabisa nisipigie simu. Sasa ndio zenu. Ah, simu ile nyumba ni yangu mwenyewe. Wewe umetuma picha hii, picha ya nini? Picha nyumba yangu hiyo. Nyumba yako gani? Hii ni nyumba ya kansela Mwidani. Kansela Mwidani? Na kila mtu mtaani anejua hapa. Nyumba yako gani? Hiyo nyumba ni yangu, niliona tangu msingi. Si yako hii bwana, ni ya kansela ile inasimamiwa na boti. Wewe vipi? Kata simu, kata. Safi kabisa. Halo. Safi kabisa. Sasa mimi ndio naja mwe. Umefikisha umekata ama? Sasa ndo nakwambia hivi sasa ni vizuri afadhali umemueleza kitu. Kinago, yani kila kitu wazi. Sasa roho yangu nyeupe. Hata na kulala. Baba wangu, alafu tufululize tukamfuate yule wako. Nakwambia leo watatukoma. Lazima. Alafu nice. Uko ndo. Kwa baba. Haya sikutatizi mambo ya baba ndivyo alivyo, lakini ndani ndio kuna madola mama. Chongo. Dada we, ati ndani ndio kwenye madola na magunia. Wait until she sees my billion dollar mbaba. Nakwambia atajua hajui. Hii dunia mwanangu mkwenda na ma big boys. Chichi. Chichi. Chongongwe. Nani? Babe. Ah, huyu ndo rafiki yangu. Chichi. Oh, yes.
tatizo liko wapi? Mama mbona ukandamana kana gani kupiga ngumi kwa jina la jikubwa kama vile? Ni mama gani hivi wewe? Eh? Tule mimi sina haja naye totofu ile mimi. Tume tu sani madikia mguu hivi karibu ni suffocate. Wewe ndio kitumla wangu, wewe ndio mtendo wangu. Nyota mkali ya hiyo wewe bwana. Angalia. Tumia wachafujo. Eh? Nini sasa? Mungu mimi mambo gani haya bwana? Mimi kazi yangu ni kuombea kila wakati kwa ajili ya sababu yako. Sasa na kama utaanza kufuatana na vitu vidogo hivi. Sasa mimi tangu lini nikalaumeni? Mimi nina samaki ambaye halidungi miba. Soft mtoto fiber. Mimi nisumbueni na kinyama mpena kama kile cha nini bwana? Mimi nashangaa mtoto huyu. Mama, chongo kwa nini sikiza kumbali? Ni shetani ndugu yangu.
shetani. Wewe kwani shetani atakuachaje? Wewe atakuachaje kabisa wewe? Maana shetani unashinda naye. Wakati unamsindikiza unarudi nyumbani na ibilisi. Atakuacha vipi? Touch. Hili jambo linanitia mimi uchungu. Kana kwamba ni mimi ndo nimetendewa hivi. Haya mambo yanatokea kweli. Yanatokea kwa watu wengi ambao wanafanya kazi nje ya nchi. Iwe ni Arabuni, iwe ni uzunguni, kote. Lakini sikutarajia hili jambo likupatie wewe Raja. Wewe. But huyu ni babangu bwana. Huyu ni mzazi wangu. Sasa hapo ndipo kwenye tatizo. Hapo ndipo kwenye tatizo Rajab. Sisi tunawaamini sana watu wa nyumbani. Tunawaamini mpaka kupita kiasi. Yaani pesa unachuma wewe alafu zote unazipeana. Tena huo mtego hawapitii vijana peke yake. Huo mtego unanasa kila mtu anaingia katika hilo shimo la hasara. Kabisa. Nyamaza. Hata usiongee wewe kabisa. Wewe nyamaza hivyo hivyo. Wewe unaongea nini? Lakini jamani, kwa nini watu wasiwekeze katika haya makampuni ya kuangalia mali zao? Kwa kama hilo lenu hilo linaitwa Kombani Home. Ndio hiyo ndio ile pale. Huyo kijana kupitia hiyo kampuni yao amesaidia watu wengi sana. Kweli. Kwa mfano, huyu kansela wetu. Huyu ndio amesimamia shamba yake pamoja na ujenzi wa nyumba ya huyu kansela. Ni kansela yupi huyo? Huyo kansela ambaye alijenga nyumba yake ukapiga picha ukadanganya nao mtoto. Tunataka pesa. Hapa ndani na mimi nani? Wewe mwenye kunyope wewe. Wewe huja kashika na pesa. Umekula ngapi hapo umefika hivyo? Haya, pata na kwenda. Hakuna pesa hapa. Chongongwe. Ujue naenda lakini mimi ninachofuata pesa zangu. Ah wewe kwenda. Mbafunashi kuna pambushi wewe. Ndengengengenge tunataka pesa. Wewe umekula foundation na full building peke yako. Chongongwe, mimi pia nataka pesa zangu niende. Kwani mimi pia mtapia kaja na kaka. Wewe kwanza una hamasa hii. Hata kama umelipa unatoka hivyo hivyo. Ndio leo. Tena nimeelewa hiyo pesa ambayo umenilipa imetoka kwa mjombangu. Kwa hiyo nimekula pesa ya mjombangu. Wewe una pesa vile vile. Kapange nguo zako utoke. Na dira lako mlangoni ulitoe. Hizo pesa nakwambia sita hana maraka ninakulipa. Na wewe chongongwe wewe chongongwe hilo jina lako. Utanipatia pesa. Ah wewe kwenda sako. Hata kama alikuwa ni manza koroga simiti na mchanga nataka kwanza tu. Vimeharibika, shukuru. Baba, nilijua kila kitu. Nilikuwa mimi lakini ulivunja ahadi yangu. Samehe baba. Mimi nilijua kila kitu tangu kitambo baba. Lakini mimi si mjinga. Mimi niliwekeza zamani sana. Kitambo mimi niliwekeza. Niliwekeza na Kombani Homes. Hawa jamaa wamenisaidia sana. Nitafuta katika social media, nikaona picha zao, nikaona kazi zao na nikaona kuwa ni watu waaminifu sana. But, naam. Hebu mueleze babangu. Mzee Chongongwe. Yeah. Acha niite bahati kwako ama labda pengine pia haijawa bahati maana kibado paka yeye kunusuwe mwenyewe. Si bahati. Si bahati. Mzee. Mimi sikuwa naufahamu kama Raj amewekeza katika kampuni yetu. Ijapokuwa amewekeza, alinunua shamba katika kampuni yetu, akajengewa akasaidiwa katika ujenzi wa nyumba na mwenzangu hapo anafanya naye kazi japokuwa hakunieleza. Na tayari ana nyumba Raji ambayo tayari imemalizwa. Hana. Hivi sasa ingelikuwa kama umewekeza mzee, ingelikuwa mna nyumba mbili. Anaweka. Lakini kwa nini Rajabu mwanangu wende ukajenge mbali wewe? Kwa sababu gani? Vitovu vya wazazi wako vimeshika hapa, babu zako, shangazi, wajomba, vyote vimeshika hapa. Basi vyote vitafufuliwa. Sawa? Maana yake mimi nilikutumia pesa wewe ili ununue hili shamba na ujenge nyumba. Sasa imefanya nini yote hayo? Imefanya nini? Si watu kusameheana mwanangu. Ni baba yako mimi si mtu kando. Mzee nakukumbusha hapa unahama leo. Nakukumbusha kwamba hapa unahama. Sasa mimi nitakwenda wapi? Sijui. Wewe boti wewe. Mimi niyo
niondoke. Eh, Rajab mwanangu. Kwa Isania, mimi ni baba yako tu. Leo mimi nikaonekana nateseka kule. Atakayeupa vidole nani? Kule ulipokwenda nunua shamba na kujenga, nitoe na mimi kaniweke huko. Usinipe chochote, hata ruhusa ya kutia kuku wako bandani usinipe. Nipe kula tu basi. Hapana. Wewe unasema yote lakini hapo umewekwa kisasi na hawa wawili. Bado wanakutambua vile vile hata ukaenda wapi. Hawa sina haja nao, wewe uelewi maneno. Mbona Mungu atakunikoroga akili? Maneno yafika mtu aregesha macho. Si wataki. Eh. Manangu. Unaona hii? Hebu bodi. Hii cheni moja kwa pesa zako manangu. Nimenunua 1025. Hii ya 10,000. Hii ya 30. 1,000. Na hizi mbili ni za 16, 16. Nataka manangu urege pasunara, wende ukampe, akuregeshe mapeni yako, tuendelee na mradi wetu. Baba. Eh? Hii cheni ni fake. Nilijua. Fake ya mati. Nilijua. Hizi cheni ni fake. Haya ni mabati. Usikia sauti wewe. Mabati ya nini manangu wewe, dhahabu? Dhahabu gani nalia kama mabati? Wewe unatembea kama mtabeniwa mzee. Oh. Kama ilofunga bluetooth. Na sauti sana hii. Sasa. Hebu wewe munga. Hebu na wewe sikiza. Ni bati hili, ni bati sikia. Basi tusigawanye. Hapana. Mavaa mwenye vaa vile vile ulikuwa unavaa ndani hivi. Hata usivue. Ndio hivyo hivyo. Boti. Naam. Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kunisaidia na pia katika ujenzi wa nyumba yangu. Na vile vile pia nashukuru sana kwa kombani wangu. Karibu. Nashukuru tena sana. Mwezungu awabariki sana. Amen. Ningependa kuongea mengi but ningependa kuwashukuru kila mmoja ambaye amefika mahali hapa na vile vile pia ningependa kushukuru kwa your support, your time, your cooperation. Ningependa kuwashukuru sana. Hii ni play yetu ya kwanza. Tunatarajia kufanya plays zingine huko mbeleni. Naona wengi mmejaa. Kwa hivyo wakati pia tunafanya plays ambazo zitakuwa tunalipisha, tafadhali naomba mje hivi sawa sawa. Ndio. Kwa sababu nini ndio mmetokea mnatupatia kazi. So ile pesa ile mtalipa pale mlangoni itakuwa inatupatia kazi. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa niaba ya Kombani Homes ningependa kuwashukuru sana. Siko mbosi wetu kwa hapa baka. Jo kidogo salimia kuone. Wamekusikia sana Bakari, mkumbuka huyu ndo mfadhili wetu wa huu mchezo. Kwa hivyo tungependa tumpatie a round of applause kwa sababu mawili matatu alafu tuweze kufanya